Kwa majina naitwa Frida Mwicha Mwendo kutoka Kinyongo Village, Makueni County. Kabla CGA ingie kwa hii area, tulikuwa tunapitia shida mingi kwa, sana sana kwa kilimo. Hatukuwa tunajua mambo ya conservation agriculture, hatukuwa tunajua maneno ya kutumia mbolea, organic and inorganic, hatukuwa tunajua maneno ya agroforestry, lakini kwa sasa wametufunza mengi. Bibie wetu, Frita, alikuya, alafu akatukusanya katika kijiji chetu na akatuambia kuna masomo ambayo yanaendelea ya ukulima bora. Nilipigiwa simu na mkubwa wa agriculture bwana Joel Madheka kutoka Okia Ward, akaniambia kuna mradi imekuja ya kusaidia wakulima kujua jinsi ya kulima. Yeye akaniambia anataka nisaidie wakulima wa hii area yangu kama VBA. Sasa nitakuwa napelekwa masomo na CGA, ndio nakuja naelimisha wakulima wale wengine kwa hii area yetu. Iliweza kutufundisha ile ukulima inafaa kwa sasa. Tusisumbue mchanga sana. Kuna ile minimum tillage. Kitambo tulikuwa tunalima sana, tunasumbuka. From there wakatufunza tena vile tunaweza tumia certified seeds, benefits zake. Ingine ni mulching, kuweka ile moisture. Ingine ni kutumia cover crops. Ingine ni kuweka zile mitaro za kushika maji, soil and water conservation. Pia wametufunza maneno ya agroforestry. Tunaendelea vizuri na wakutuwezesha tukapata begu zingine za kupanda za agroforest. Sasa ndio nilikuja, nikaona sita ingia kwa hizi vikundi zingine za loan ama nini. Mimi nikaenda nikaongea na wakulima, nikaita mkutano, nikisaidiwa na vile Jeoda. Tukakuja, tukakaa chini, nikawaelimisha, tunataka kuanza maneno ya ukulima njudio uti wa mgongo kwa hii area yetu. Sasa tuanza, tukaform kikundi yenye tuliita Kinyongo Farmers Self-Help Group. Alipotueleza akatuambia itakuwa vizuri ili tukikusana pamoja tutakuwa tukiweza kupata masomo kutoka wa watu wa agriculture na wengine mashirika tofauti, namna tunaweza kulima, kutengeneza shamba zetu, kukata mitaru na kuwa shamba zetu iko tayari kabla ya msimu wa mvua kuingia. Kila mkulima alikuwa apande demo moja, baby demo, lakini tukaestablish the mother demo, yenye huwa tunasoma hapo step by step. Hiyo mother demo tuliweza kuweka manure, tukaweka fertilizer, tukamulch, minimum tillage pia tuliapply. Kuna ile ingine nao tu kutumia the RA practices. Kwa hivyo hii mother demo yenye tumetumia RA practices iliendelea vizuri na huwa tunaendelea na kusoma. Huwa tunakutana every Tuesday saa 8 kama wakulima na kama kikundi. Tunaenda tunaangalia hii wiki mahindi yetu imeendelea aje. PPA alitusaidia tupate hiyo mbegu ya hiyo demonstration plot na watu wengine wale wanauza ndawa za mashambani au za mimea. Wakaja wakatufundisha, wakatuonyesha ndawa, nami nikaja nikafuata tu. Nilitumia tu ng'ombe kulima, lakini kwa vile inatakikana kutoka begu moja kwenda ile nyingine au kutoka mtaro kwenda ule mwingine. Kwa hivyo tunaendelea tu na kusoma na kusomeshwa. Kwangu nimeona ni kitu ambacho ni mzuri, vile nimelinganisha na nikaona mazao ni bora kuliko yale ambayo si kutumia hiyo generative agriculture. Huu mradi uliweza kutuelezea njia ya kufanya aggregation juu. Sasa mazao ikitoka kwa shamba hivi haikuangi na pesa. So walitu advise tuwa tuna aggregate chakula na tunauza bei ikiwa juu. Kwa sababu ilikuwa tahania yetu tuwe na common marketing. Tukiwa umepakisha hii ndepe moja, ngunia moja hii, tuikusanya pamoja, tukipata mununuaji mzuri, tumuuzie kwa bei nzuri. Mimi kama VBA, vile tulianza hiyo maneno ya CGA, niliona sitaweza ukumlima bila pesa. Sasa ikanibidi nitafute kitu ya kufanya on daily basis, napata pesa juu ukulima pia inahitaji pesa. So mimi nilienda nikaanzisha biashara ya cereals. Huwa nauza mahindi, maharagwe, huwa nauza mbaazi, varieties fulani fulani za mchele. Kwa hiyo duka yangu naendelea ku aggregate maharagwe kwa sasa juu imetoka kwa shamba. Na mimi niko open to every farmer. Kulima yeyote mwenye anataka kuuza maharagwe yake, mimi nanunua na iweka vizuri. Ndio ni iweze kushuka, kupanda bei niuze. Kilimo biashara ingilia hapo, kwa sababu itakuwa sasa tumepakiwa na kitu tunaweza kuuza, kia kuinua hali yetu ya maisha. Imenisaidia tena sana,
katika biashara. Juu sasa wametufunza, wamekutanisha na wale watu wanauza vitu kama herbicides hivi. So mkulima akikuita kwake anakuambia niangalilie hii mahindi yangu inataka nini. Kama ni mbolea, kama ni fertilizer, unamuadvise enda uchukue CAN. Halafu kuna ile commission unapata katika hiyo biashara pia. Kwa hivyo mimi naomba huu mradi wa regenerative agriculture uweze kuendelea na usonge kabisa Kenya yote. Kila mkulima aweze kupata manufaa. Ndio Kenya yetu iendelee mbele.